Ah, hata umefanya vizuri. Kwa majina naitwa Hezekia Jona, the psychologist, nafanya hapa kwa Mjengo. Lakini sana sana nadirigi na issue, part-time issues of psychology. Na kwa leo nikataka tuangalie huyu jamaa anaitwa Suarez. Huyu kijana anaitwa Luis Suarez. Aliweza kuuma mtu World Cup. Yeye anaekelea meno mtu. Na ni vizuri tuelewe sababu kwa psychology ni vizuri uelewe shida ya mtu. Na hiyo shida yake iko na watu wengi. Kama for example kuna huyu mwanadondia anaitwa Mike Tyson. Mike Tyson pia aliuma mtu. Na kwanza huyo ni mbaya. Aliuma mtu masikio akaweka chini. Akaona hii ndio masikio. Ya? So, ni vizuri tumuelewe, si wa kwanza. Na hiyo ni condition inaletwa na kukua uko menopause. Ukishafika menopause, unapata na condition nyingine inaitwa genocide. Unapata tu, unasikia tu kuumauma watu. Hiyo inakuwa ni shida, ya? Inakuwa ni shida. So ni vizuri tujaribu kuelewa huyu mtu nini ilipelekea mpaka akaumana. Na mimi ukiniuliza pengine ningefikiria coach wake alimuita akamwambia Suarez, unaona ule jamaa umumak. Sasa si unaona? Sasa Suarez alikuwa na makosa gani? Alienda kamaka mtu. Ya? Na kumaka mtu makosa iko wapi? Kurubi hata huyo jamaa aliuma pengine watapanda kwa mechi nyingine. Na huyo jamaa atapotelea sababu alifanya nini? Alishamark. So ni vizuri tuelewe. Lakini pia tukielewaga hiyo condition ni vizuri tujue jinsi ya kuepukana nayo. One, kwenye nyumbani tafadhali kama kuna uma weka bali na mtu kama huyo sababu kila time akiona uma anasikia ako triggered inamtrigger anatrigwa kuumana. Haya, ile nyingine mtu kama huyo kama ni kukula kuleni ugali mmalize, wachaneni na mambo ya two bitings hapa kule, wachaneni na watu kiugali tu kimoja kimemaliza kinakuwa kibiting kikubwa. Sasa hiyo hata kuwa na two biting twigi, unaona. Na mtu kama huyu tuseme tu kweli kabla hata kumbana huyu mtu sahi amerani ameumana mara mingi sana, wanasemaga twice beaten twice shy. Huyu jamaa ameanza kuwa shy. Ya? So tusifikirie tu maneno ati banned for 9 matches sijui nini, unaona. Na mtu kama huyo pia hata yote akijitikana situmpatie helmet ya pikipiki tuone atauma nani ama tumngoe meno. Unajua sasa hata ukimngoa meno ile hasara itakuwa pengine ni atakubadilisha jina aitwe Ruiz Suarez. Na hiyo sio baya, as long as haumi watu hatuna shida na Suarez. So tu jaribu kuelewa Suarez na tuelewe ni shida yako nayo na ni shida inaweza pata anyone. Hata wewe ni time unaweza sikia imekuuma. Ya, na sana sana umaskini huwa inafanya. Wewe jamani rudi kazi.